Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara, Stephen Wasira, amesema utawala bora ni kutii katiba na sheria za nchi. Hivyo mtu yeyote asiyetii na anataka kufanikisha mambo yake binafsi kwa kuua watu, huo ni ugaidi. Wasira ameyasema hayo Juni 22, 2025 alipokuwa akizungumza katika kikao cha ndani na viongozi na wanachama wa chama hicho wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, ambapo amesisitiza utawala bora kwa kutii katiba na sheria za nchi badala ya kuvunja sheria kwa kisingizio cha uhuru wa demokrasia. Wakati akieleza hayo, Wasira alionyesha kukishangaa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kimekuwa na kauli mbiu ya no reform no election yenye lengo la kuvuruga uchaguzi mkuu mwaka huu na kuhoji kama hawataki kupiga kura, kwa nini wanajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Wasira amefafanua kwamba kwa akili ya kawaida unaweza kujiuliza, katiba ipo inasema kila baada ya miaka 5 unafanyika uchaguzi mkuu, halafu anatokea mtu anasema hakuna uchaguzi. Ameendelea kwa kusema kuwa sababu inayoweza kufanya uchaguzi usifanyike ni vita, na katika nchi yetu hakuna vita, hivyo hakuna anayeweza kuzuia uchaguzi, na kuhakikishia wananchi kuwa uchaguzi mkuu uko pale pale na tayari uchaguzi ulishaanza kwa wananchi kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Pia ameeleza kauli mbiu ya no reform no election inaenda kufa muda si mrefu kwa sababu tayari imezidiwa nguvu na Oktoba tunatiki, na ushahidi wa hilo Watanzania wako tayari kwa hilo. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku. Sheria ya uchaguzi. Kulikuwa na sheria mbili za uchaguzi, moja ya mwaka 85, nyingine ya zamani sana ya serikali za mitaa. Zikafutwa zote mbili. Ikaundwa sheria mpya kabisa ya uchaguzi. Inaitwa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Ikaweka madai mengi sana ambayo yalikuwa yanasema. Walikuwa wanasema wakurugenzi wasisimamie uchaguzi. Wanapendelea CCM, wanasema wanawasingizia. Lakini sheria ikaondoa wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Wakasema wale wasimamizi lazima wachaguliwe na tume. Tume ndiyo inayotangaza na kutafuta wasimamizi kutoka miongoni mwa watumishi wa umma waandamizi. Sheria ile ikasema hata hao watakaoletwa na tume, mtu yeyote anaweza kuweka pingamizi, maana wanawekwa hadharani kwamba wasimamizi ni hao. Unaweza ukasema lakini huyu hana sifa, ana uhusiano na chama fulani. Sheria inaruhusu. Yaani ili mradi kuna mabadiliko kama 13 ya makubwa sana kwenye zile sheria. Na kwa mara ya kwanza ikaundwa sheria inayounda tume ya uchaguzi. Na ikapunguza mamlaka ya rais ambaye alikuwa akisema wewe na wewe leo mtakuwa tume. Yote haya tumekubali. Sasa unajua duniani hapa hasa wakina mama wanajua sana. Wanazaaga matoto matundu yanakataa kila kitu. Analia, unampa maziwa anamwaga. Alafu anatupa na kikombe anafunja ili usipate tena cha kumpea maziwa. Alafu anakaa analia. Analia sana. Sasa akina mama wana huruma sana. Lakini wao wanachoka, wanasema litoto liache lili. Linalia likiona umelisusa. Linakimbia nasema mama nao wana huruma tena, njoo mwanangu. Sasa na kwenye vyama hivi viko vyama vinafanana na matoto haya. Atufanyeje? Linalia. Ukiipa maziwa yanamwaga na kikombe linavunja. Sasa wao wanataka maoni yao yawe ndio sheria. Haiwezekani wewe ukiitwa kwenda kutoa maoni na wenzako wale wanaosikiliza maoni ndio wanachuja. Lakini wenyewe wanataka yale ya kwao tu ndio yakubaliwe. Maana mambo haya ni kujibizana, si ndio? Wao wamesema no reform no election.
Sisi tunasema Oktoba. Hebu semeni kwa sauti, Oktoba. Sasa Oktoba tunatiki naona imeshinda nguvu ya Noriko. Na baada ya kujua kwamba hiyo inakufa, ushahidi wake ni kwamba Watanzania wanakubali kwenda kupiga kura. Ni uongo? Tena vijana wengi sana vijana. Kwa hiyo hii ni dalili dhahiri kwamba watu wanakubali uchaguzi. Utawala bora ni kutii sheria na kutii katiba. Ndio. Kama wewe hutii katiba, hutii sheria, wewe ni gaidi tu. Maana unataka kuua watu. Kama hutii katiba, hutii sheria, unataka tu mambo yako yakubaliwe kinyume cha katiba, kinyume cha sheria, kwa kweli unatangaza ugaidi. Maana yake ni kwamba unataka nchi istawalike, wapigane wenyewe kwa wenyewe, wafe, alafu wewe eti haki yako unaipata katika mauaji hayo na fujo. Haiwezekani.